kuna pia kuna zingine duku zilizoweza kutokea kwa sababu umeweza kuatilia nyimbo kwa pamoja na kundi nzima la watu wako wa Bantu Boy, Elise Boy, Double J pamoja na Kiliku, unaweza kutengenezea katika New Era Entertainment. Ile nyimbo Sugua iliweza kuweza kuchafua uwanja kweli, kuchafua, ila kuna nyingine nyimbo imetengenezwa ikuja kuinjitoa katika jina la Sugua. Nyimbo haujatengenezwa katika ile studio, ilitengenezwa hapa, sema ilienda kumixiwa huko. Ya, kini. Sawa, labda tumekosea tu kwa kweli, tunaviona vitu. Ya, kuna nyimbo iliweza kuachiliwa katika jina lile la Sugua, pia ukijaribu kutizama melody inakuja kufanana na Sugua, ukijaribu kutizama katika kuna vitu fulani vipengele pengele fulani vya Sugua vinakuja kufanana na nyimbo imetengenezwa Juma Jux pamoja na Diamond Platnumz. Sijui watu wameweza kusema kwamba nyimbo ile ndio hii Sugua umekuwa umetengeneza na wa watu wako wa Bantu Boy, ambao wakasema walikuwa umetengeneza ndio nyimbo ambayo walikuwa wanazungumzia kama umetengeneza na Jux. Sasa tungependa kujua kweli ndio ile Sugua wewe na Jux, ama wewe Sugua ni Sugua yako na ile ni Sugua ya Jux kimwenye? Hapana. Watu unajua kwamba kuna watu wengi walizungumzia hilo swali, labda Fizo kaamua kumpotezea nani Jux, au saa zingine kuna wengine walisema Jux kapata hasira, labda aliona Fizo kamzingua, anaona amechukua muda mrefu hajatoa wimbo nini na nini, akaamua kufanya mwenyewe. Hapana, hapana, hiyo ni uongo. Ni uzushi. Sugua ni iko katika, yani haikuwa hata kwenye idea ya kufanya na Jux. Jux na mimi kuna nyimbo fulani ambayo tulikuwa tunapangilia kufanya, iko mbali sana na hiyo Sugua, unasikiza? Na ni ilikuwa ni wimbo wa kimapenzi, mapenzi, sawa bwana. Hiyo Sugua ilikuja tu hapa before yani, no, after tumesha malizaga hizo story mimi na nani, sawa bwana. Lakini kitu kimoja tu ambacho naweza nikasema, sababu Jux tuna kwenye DM tunaongea sana, hata kwenye WhatsApp kipindi natoa hiyo Sugua, kama gisi unajua ni msanii mwenzangu ni na nini, tuna watu tunapewa idea sometimes, bwana sikiza aka kitu kakopoa mwanangu, inakuwaje? So kama uko msanii na una washikaji na unakuwa unawasendea wimbo, unawasendea link, unaambia kama vipi, pitia kwenye hii link nini, usambaze na kwa wengine nini na nini. So nilimtumia wimbo kipindi wenyewe hawajatoa hiyo Sugua. So naweza nikasema labda huo wimbo wangu ulimpea idea, mpaka kapata idea kutokea hapo, siwezi kujua. Labda naye alikuwa na hiyo idea ya kitambo, siwezi nikajua. Ya kama kawaida eh, Kirundi hichi hapa kwenye lugha ya kwetu, akili lugha bado inatuchanganya, ndio hivyo, hakuna mjuzi wa lugha. Ya, tukijaribu kutizama sasa, tuulize sasa, kweli korabo ya we na Jux iko? Kwa sababu kuna korabo nyingi zilisemeka, we na Ne wa Mitego wakati iko huku, we na Lady JD, we na Mike Ross, we na Jux. Labda tunabizidi kusubiria, yani katiba ni kama mwaka mzima hivyo, nataka uishe, sije labda kama umeshesha wenyewe, bado hatujaziona hizo korabo. Kweli zipo au ndo mambo ya kimya kimya ya Fizo? Zinaweza kuwa zipo na zinaweza kuwa hazipo, inatokana na jinsi mnavyo, labda katika deal mlivyoongea, alafu unakutana na mtu labda wimbo umeshautengeneza, sawa, labda umemtumia link mtu au umemtumia nani, umemtumia data mtu aweke masauti afanye nini, afu unaona tu anapotezea nyimbo, inakuwa yani wimbo unakuwa yani unachukua long time kusema itoke, unaamua kusema poa kitoka, sawa, kama itakuwa ipo poa, lakini ni mipangilio ambayo ipo, unasikiza bwana, ni mipangilio ambayo ipo, mentors zipo, unasikiza bwana, labda kuna fulani kaimba chorus katika huo wimbo, unasubiria verse, labda mimi nimefanya verse kwenye huo wimbo, nasubiria chorus ya Jux au nasubiria chorus ya nani, ya Nay, ni zipo. Lakini katika wimbo ambao wimbo naweza nikasema kwamba upo tayari, yani nasubiria tu mimi nifanye maamuzi, wimbo wa Mina Lady JD upo, ni wimbo ambao upo tayari kabisa, unasikiza. Kuna wimbo pia wa mimi na Michael Ross, ni wimbo ambao upo sasa, inasubiria yeye afanye maamuzi yake, unasikiza bwana. Alafu wimbo wa mimi na Ne wa Mitego upo, kuna subiria labda yeye aweke verse, unasikiza bwana. Ni vitu kama hivyo, yeah.